Yesu ashimwe bakunzi ba Yesu Cyakora TV. Imana ishimwe kuko iduhaye umunsi kugira ngo tunezererwemo, tuwishimiremo. Nitwa dushimira Imana Elizabeth Queen, umunyamakuru wa Yesu Cyakora TV. Ubu uyu munsi rero dufite umutumirwa tugiye kumva turutse muri Congo. Tubahaye ikaze kuri Yesu Cyakora TV. Amen. Yesu aracyakora TV. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mungu tunahakikiwa leo. Nashukuru Mungu kuona amenipatia muda ya kusimama mbele. Anashimana yuko imani ya mwanaye mwenye wala mbele yangu. Kwa majina anaitwa Pastor Mteule. Majina yake ni Mteule Lukeno. Lukeno papa. Nomo papa. Jina Mteule lipewa na mama yangu. Izina ya Lukeno ngeli hawele mabia ile. Jina ya papa nikapewa na baba yangu. Izina ya papa ngeli hawele nase. Jina ya Mteule ikapewa na Mungu. Izina ya Mteule alihabwa na Imani. Hatuna muda wa kufasiria yote. Ngona ngo hamba ya kufita kugira tusomane ile kitendo. Tunakuwa na miti kidogo ya kufanya kazi. Ninataka miche ya kuvuka kushamba Imani. Neno letu la asubuhi tutazungumza juu ya hali ya wokovu. Ijambo la tujumu tutavuka kugara kiza. Wokovu maana yake ni Imangu yaga kiza bisobanu hiki. Wokovu ni mpango wa Mungu. Aga kiza ni mugambi mimana. Kumtafuta mwanadamu. Kushakishwa mwana wa Mungu. Aliye potea zambi. Uwazimi ye. Ndio maana ya wokovu. Ndio maana huu yaga kiza. Kuna watu wanasema wameokoka. Hana wanabaki wako waki jipe. Lakini tuna mashaka na wokovu wao. Alikuwa sanga wa Bwana umugala. Hawabadiliki. Kuko ni badilika. Wokovu ni kubadilika. Agakiza nukuhinduka. Wokovu ni kuacha mambo ya zamani. Agakiza nukurekibiachea. Wokovu ni kuanzisha hata rafiki yako mabadiliko. Ukiona rafiki yako haokoki vile vile. Agakiza na ninguranishu kiawe. Kuna watu wanaokoka. Hana wanabakizwa. Wakati marafiki wa dunia. Hati fitenishu kizo zisi. Wanaokoka. Agakizwa. Lakini matabia anazozifanya hasishuhudie kwamba ameokoka. Alipinga soze zikakomeza kuwa za zindi. Hizi hamya yuko ya kishu. Tukisoma kitabu cha Injili ya Yohana, tukie kusoma kitabu cha Yohana, inasema kwamba Yohana sura 5 na mlango wa 16. Yohana ibiche bitatu umurongo wa 16. Natuambia kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu. Hatugira uburyo imana yakunza Mungu isi. Hata kamtoa mwana wake wa pekee. Bigezige chata mwana wa kinege. Ili kila mtu ndiye muamini asipotee. Kila ngumwiza na wese atalimbuka. Lakini apate uzima wa milele. Ahuka hakuko gigo bora ngo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zina kimana ya mikiwe. Kwa maana Mungu anapenda wewe. Kukimana ya kuza wewe. Ili kila mtu wewe na mimi. Kukira wewe nanje. Tusipotee. Tutazaa zimia. Pate uzima wa milele. Ahuka tuage ugigo bora ngo. Sasa kuna aina ngapi ya wokovu? Haramoko na ya kiza. Kuna aina mbili ya wokovu. Harubujabu mirinaka kiza. Kuna wokovu wa aina mbili. Haraka kiza kukwa wokovu mbili. Kuna wokovu pirata. Haraka kiza. Na kuna wokovu kataiko. Sipele wokovu. Harinaka kiza. Kani hejulia kandi kakiza. Wokovu sipele ni wokovu wa sauti. Aka kiza kareze ni kame haka sauti. Ambaye Mungu mwenyewe anamtoa.
kutafuta Sauli. Kuko Imana ndiyo yeye mshaka Sauli. Mungu mwenyewe anamwendea Sauli. Imana yeye ndiye yeye mshaka Sauli. Kuna wokovu ambao unakuwa wokovu lakini watu wanamtafuta Mungu. Haragakiza alipokugakiza kaka zarala na mashaka imani. Wao ndio naitwa pirati au wokovu. Hakuna kosa haragakiza. Wakati Sauli aliendelea kutesa kanisa la Mungu. Ikesauli akaweza kutoa zungoko na alichukua waamini. Anishungua wa Kristo. Yagira ya keshe wa Kristo. Mungu alimtayarisha. Imana nige zaidi mtu. Mungu alijua kwamba siku atamgeuza. Imana alizi Mungu usume ila chakira. Ate kumtosha katika hali ya kutesa wa Kristo. Kugira amukure muruko mtoteza abana bimana. Okosi pere maana yake ni okoko ambako tangu umeokoka hata unaendelea kuamini. Akakizanya hapo nige wakishi pere kugezike kusa zana ngirizo gendo bawa. Katika kanisa tunakuwa na Wakristo sipera. Mungitoro tukira Wakristo bafitana kisa. Kame. Kame ameokoka. Kufaya kiswa. Anamtumikia Mungu. Akomeza kukore ni mwaka. Anaendelea kuwa Mkristo. Anakomeza kuwa Mkristo. Hacha majari na mpata. Nukiri kere kiso jasa. Atapata shika fulani fulani. Hago yu unga manya. Atakuwa sipera Mkristo. Aza akomeza akomele mkakisa. Hacha akuka akuka katika majari. Hakaza akomeza kukwa Bwana. Asa kwa mshika ngani? Na hao wa Kristo sipere kamsani. Wako yo aumeshe mituva hu. No wa Kristo wako wa futeka kizaga hami. Wanasimama imara. Wako wa kumeza wa shikama. Wa Kristo sipere kamsani. Ama Kristo wa shikami. Kukua imbaji sipere. Hainawa nini wa shikama. Hainawa kumishi wa sipere wa Kristo. Hainawa kwa zumi imana wa wako wa shikami. Kristo wa sipere wa Kristo. Hainawa Kristo na wako wa shikami mwonezi. Aleluya. Amen. Wa Kristo sipere. Ama Kristo wa tasangu. Wanasimama imara. Bahagara na wata kwa kwa ya sharibiwa. Nungu wa kirekeswa. Wanakua wa aminifu. Makumeza kwa mizemu. Na wakose chakula. Hapu wa nungu wa aminifu. Hapu wakose mchumba nikiana. Nungu wa wala ikinichacho chose. Atakuwa wa aminifu tu. Makumeza kwa mizemu. Aleluya. Amen. Tusole kitabu cha matendo ya mtu. Katusole kitabu cha matendo ya mtu. Tutajua siperi mkristo. Matendo sura yake ya kenda. Masitari wa tatu. Tunasoma mchichenda. Mrongo wa tatu. Tatu kisha tano. Unasoma wera kulika katu kugeza katano. Mateo sura yake ya kenda mstari tatu kisha pale katano. Tusome tusikie Mkristo sipre ambaye Mungu alimtayarisha mwenyewe anamtafuta Sauli. Reka tusome mizina vya Yesu. Ni ibyakozwe n'intumwa ibice 9 murongo wa 3 turageza kuri 5. Haravuga ngo akigenda yenda gusohora iDamasiko umucyo uramutunguza uvuye mu ijuru uramugota agwa hasi yumva ijwi rimubaza riti Sauli Sauli undenganyiriza iki? Aramubaza ati urinde mwami nawe ati ndi Yesu urenganya. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Hata alipokuwa katika njia ya kwenda Damascus, ubwo yari mu nzira y'i Damasiko, alikutana na Bwana. Yahuye n'umwami akakutana na Kristo, ahura na Kristo, akasikia sauti ya Bwana. Aza kumva ijwi inamwambia Sauli, inamwambia ngo Sauli unanitesa wewe, uranganya. Sauli hakujua lililompata. Sauli ni amenye jari hiyo. Wale waliokuwa na Sauli huko, Sauli yari mu nzira kuko hakujua Sauli anapata na kitu gani. Na wale tumwe nao ni bamenye Sauli ni bahuye nikiye kiba. Sauli akasikia sauti. Sauli akameza kumva ijwi, ni wewe bibi Bwana unayenitesa. Ni yeye mwami wawe urenganya. Kwa sababu ya ile Sauli akashtuka. Kubera ibyo bige Sauli alikanga. Bwana mwenyewe anamwendea. Umwami wenyewe yari amusa. Bwana mwenyewe anamgeuza. Umwami wenyewe yari amuhinduye. Na kuna wa Kristo, ara wa Kristo ambaye Bwana alimtafuta.
Imana yarashatse anamusimamisha iramuhaguruka anamufanya kuwa mtumishi amugira umukozi wayo anamufanya kuwa mwimbaji imugira umuririmbyi anamufanya kuwa mshemasi au Kristo fulani imugira umudiakoni cyangwa umukristo runaka anasimama imana agahagarara ashikamye Bwana mwenyewe anamtafuta kuko ari umwami wamushakaga na Sauli Bwana alimtafuta na Sauli umwami yaramushakaga wokovu wa Sauli ni wokovu sipewa agakiza ka Sauli na agakiza kadasanzwe tutaangalia pirate ya wokovu reka turebe noneho agakiza gasanzwe Simoni mchawi anakuwa katika hali ya kutafuta Mungu kwa kinguvu tusome Matendo ya Mitume sura ya 18 sura ya 8 Matendo 8 18 hadi na 12 na 4 Matendo 8 18 hadi na 12 na 4 naonga hii magatoya mchumo 8 Mstari wake wa 18 Matendo 8 18 na kuendelea hadi na 24 karibu sana msomaji Ibyako zvelinonga ibicumo 8 turaya ku murongo wa 18 aravuga ngo ariko Simoni abonye yuko abarambitsweho ibiganza by'intumwa bahabwa umwuka wera azizanira ifeze arazibwira ati nange ni mume ubwo ubasha ngo uwo nzarambikaho ibiganza ahabwe umwuka wera Petero aramusubiza ati fana ifeza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza nta mugabane haba n'urutabe ufite muri byo kuko umutima wawe udatunganye Imana nuko wihane ubwo bubi bwawe usaba umwami kugira ngo ahari niba bishoboka ibyo wibwira mu mutima wawe ubibabarirwe ndakureba uri mu biruri amen mu birura no mu ngoyi zo gukiranira amen iyo ndio pirate wokovu ako ni kaga kizaka yeshegashe Simoni mchawi Simoni alizoelea kupata pesa Simoni wewe ramenyere kwibonera amafaranga kwa mchawi yako mu buryo bwe budasanzwe alipata faranga mengi kwa mchawi yako mu buryo bw'ibigirwa mana lakini alipoona Petro na Yohana alikuwa kiwa na Petro na Yohana akiponya wagonjwa bali kukisa barwala wakamkuta hadi yake ambayo alikuwa nayo vile vyake ambayo anatumikisha abona we izo pesa ni za zera pite chao yeye anatumikisha ilikoresha koresha haina nguvu asanga na mbaraka zifite akawaendea Petro na Yohana asanga Petro na Yohana ili kwamba awape pesa ukugira bahereza amafaranga studi wampatie nguvu za Mungu ndio bahereza kuzambara na simani Simoni akamwambia Simoni Simoni anamwambia Petro akamwambia Simoni Petro akamwambia Simoni pokea mali na fedha zako wewe jenga na mafaranga yako na wewe karama ya Mungu ndio upate mafaranga bibilia yuko imani imana ijanwa na mafaranga utoke hapa fahamu karama ya Mungu sio kupata kwa pesa imani imana na bizanwa na mafaranga hiyo ndio pirate ya uko ndio ndio naga kisaka kuna wa Kristo kanisani wanakuwa pirate ana wa Kristo baba kumsengera liko baba kwa original wa Kristo hari na bali wa Kristo shari kidogo anaacha kanisa hakabona baba Kristo nuno madasande kubona aho kazo akawa anaacha u Kristo yabali mu kibazo akaba abivuyemo katika wa Kristo wale watu wanakuwa Mura mwa Kristo wa mwana wa Mungu. Ndani wa imani wanaku. Mwalimu ndi baba mo. Ndani wa tumishi wanaku. Mwakozi wa imani baba mo. Pirate. Abona na wanana na. Kila kitu cha dunia hii. Aliko muri isi. Kuna kwa pirate na super. Muri isi habinyenda ya super ita super. Sasa wa Kristo ambao wanaamini Kristo, aba Kristo bize yumwami Yesu, watakuwa waaminifu. Abonga wazabize kwa. Baka kufa. Kugeza kufa. Tasoma kwamba ni baraka iliyo ndani ya sadaka sana
kwa mukristo ambaye ameokoka kanisani. Reka ababwire uburyo burindwi bufitemo imigisha kubwo gutanga. Ni baraka iliyo ndani ya sadaka saba kwa mukristo ambaye ameokoka amepata wokovu ndani ya kanisa. Agiye kukubwira uburyo burindwi bwo gutangamo bwo kwitangamo bwo kubonamo imigisha mu rusengero. Kuna mibaraka kubwa sana. Harimo imigisha sadaka. Hapa wanauliza ni nani aliyefundisha watu kutoa sadaka kanisani kwa mukristo aliyokoka. Hano bari kubaza ngo ni nde wigishije abakristo kujya batanga amaturo. Kuna wakristo wanasema sadaka ziko nyingi sana kanisani. Hana wakristo bavuga ngo amaturo ni menshi cyane mu rusengero. Unatoa sadaka mingi. Musaba amaturo menshi. Lakini sikia kwamba Mungu Baba aliagiza kutoa sadaka. Ariko ni itegeko ry'Imana kutanga amaturo. Na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ubwe yarabivuze. Pamoja na Roho Mtakatifu. Hamwe n'Umwuka Wera. Mungu Baba pale kwa Injili ya Yohana 3:16 tumekisha kusoma pale. Mungu Baba ameagiza mwana wake Yesu Kristo akamtoa mtoto wake. Imana yatanze mwana wayo Kristo. Anamtoa kusudi tuokolewe. Tuchari kitambo cha mituro yatanze bali ukimwamini hautahukumiwa bali utapata uzima wa milele. Uza mizere wese ntabwo azacirwa biteka ahubwo azarwa ubugingo buhoraho. Na katika Injili ya Luka sura 12 na mstari wa 13 hatutasoma, tutaenda mbio haraka. Injili ya Luka 12:33 inasema viuzisheni vitu vyenu mkatoe sadaka na Bwana atazifurahia. Muri Luka haravuga ngo nimutange mitungo yanyu mutanga maturo imigisha iziyongera. Na Roho Mtakatifu tukisoma Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa kwanza kuishia 6 inatuambia juu ya habari ya Anania na Safira. Mubyakoze n'intumwa nabo bakatubwira Ananiya na Safira uburyo nabo bahuye n'icyo kibazo cyo gutanga amaturo. Kuna watu wanaishi maisha ya Anania na Safira. Hari abantu babo ubuzima bwa Anania na Safira. Wanaishi kwa uongo tu. Bakabaho kubeshya. Hata bibi na mwana. Umugore n'umugabo. Wanakubaliana kusenga uongo. Nabo bakajinama yo kubeshya. Mbele ya Mungu. Imbere y'Imana. Lakini Anania na Safira walipata shida. Ariko Anania na Safira bo bahuye bakafufa kwa sababu ya kusenga uongo. Bishwe bazize kubeshya. Hejuru yo kuyisha yale ambayo walimpatia kumtolea Bwana. Ibyo bagambiriye gutanga mu mwanzo wa jinsi ilivyokuwa inapasa. Na gwali kutanze muko bikwiriye. Kutoa ni nini? Utanga ni iki? Kutoa ni kipawa kutoka Mungu. Kutanga ni imani va mu kumana. Afundishe yetu kusaba vile seminari. Ngomuri angana ngo imyigisho ngo bimeze nkaho. Kutoa ni nini? Kutanga ni iki? Ni kipawa kutoka kwa Mungu. Imani ifa kuiteka. Mkristo ambaye ameokoka, Mkristo akishijwe, anapotoa yatanze, si kwamba anakuwa na vitu vya mingi. Hagaruka mafite byinshi. Kwa sababu ana kipawa cha utoaji. Uko akafiti hiyo imani yuko tayari. Ndani yake Roho atamsukuma. Uli wewe muka ukupiga ni ramu. Hata hana kitu. Luka tajirisha tanga. Anasikia kutoa. Aliko yiunga mu kutanga. Mungu atusaidie sana. Imani tufashe cyane. Ukiona Wakristo ambao wanaamini hivyo, ni tufite abakristo bizere byo ngibi wanakona ile zawadi ya utoaji bakagira iyo mpano yo gutanga. Maana utoaji wa Kristo unaonyesha kwamba amekomaa kiroho. Uko gutanga kwa Kristo kugaragaza uburyo bakize mu buryo akuze mu buryo bw'umwuka. Si kusema una vitu vingi ndio kutoa. Ntabwo bivuze ko ngo yufite byinshi. Wewe una vitu vingi lakini hauna vitu. Ushobora kugira byinshi ariko ntubitange. Yule aliye na machache akatoa kwa uaminifu. Ariko wao dufite duke kwa mwana wa abitangaisha. Kama ni kwa Kristo sipewa. Uwagaruku Kristo mwiza. Akatoa kwa uaminifu. Agomba gutanga neza. Ni uyo Kristo wanamwita Kristo Pilate. Na wao Kristo anayona vitu vingi ndani yake. Ndio kwa ajili ya mjishi, hawezi kutoa kitu. Na bora ashobora kugicha tanga. Na kama miaka mingi kanisani. Ashobora na kuwa mazi miaka mingi msingi. Ndani yake roho yake ningemwanza kimya. Aliko mwili wangu huku kwa cheche. Kutoa, kutanga. Hapo Mungura tulipokuwa katika kanisa. Aliko Mungura tumefika fasi moja watu wana shida ya kutafuta kupata nyumba ya kumtumikia Mungu, kujenga kanisa. Yageza hanu bafite kifuzo cyo kubaka inzu y'Imana. Walitaka fasi ya kujenga kanisa. Bashakisha hanu bashobora kupata fasi. Ntabwo bigeze bahabwa. Walitembea tembea katika mji. Baje hija no hino mu mji. Lakini hawakupata ile fasi. Ntabwo bigeze bahabwa. Kwa mwisho nyuma kijana mmoja
haza umusore akatifikia roho wa utowaji ndani yake yumva uwo musore Mungu za kumuzura wa Mungu anamuzungumuza imani na muganiriza kwa sababu ya hiyo jengo mnataka fasi ya kujenga kweli hiyo nyumba kubagie kuba akawinda bibi yake kanisa aitaba ngumgore wa musore akamwambia mama anamwambia baba mjenzi akaenda ili kuzungumuza bina tuje kugani nasikia roho ananiambia ndugu mwoka je kungia basi yangu kila kibanza chake itaitoa dakika kanisa linahangaika kutafuta fasi ya kujenga amekosa usengorogoro washa kasi ya kijana anose hoku akawa rahabura nataka mie nipeni parcel yangu kiwenda shaka kutanga kila kibanza kwa sababu kabisa Mungu atanibariki tu huko byanze liko zimani za Mungu vile kaambia upokorana mungira ulipata pale kwa shida kwao yeye tukoje yule zunguruka zunguruka kwa je hiki ndio hivyo hakukupata kabisa hapo fika zetuko na hapo kwenda kwa neema ya Mungu kwa ni mwenye kuguru kama Nalo tayari kumwaga na watu watano basi kabu unataka vile kutoras. Umugurana mungia niwe ni kubishaka ngaho kwa imani yako. Katembelea kwa imani yako. Alikatugendera mpizi na kwao. Kristo baba ameokoka. Woye Mungu Kristo kishi. Kristo sipende. Yaumo Kristo. Wisho akaingia kanisani na mke wake. Nyuma binjira mrusaidro ni mgore wewe. Akasema nitanyosha kidole yangu. Azamu mtoki. Kanisa mrusaidro. Roho ananiambia kwamba mimi hapa Vatore nunguka rangi yenyewe Paseli yao inaitoa Ikibanza chanye ngitangi Kajena kanisa pali Kusuga keuse njero Kwa sababu kuna siku ningi mnatafuta fasi ya kujenga Kwa mazigi ya chishi Mnatosa fasi ya kujenga Maringana hause Sasa mimi na fasi ya kujenga inaitoa Kwa njerewe nda hafi ite mugende muga Mungu atanisaidia tu Imani za hafifasha Bato kwa wanamujua kanisa Mabarewa kusimuse njero Dobona hana kitu huyu. Huyu mlikuwa mtanze umeisha maisha chini. Sasa mabia mko hasitaji kitu. Hana kitu. Nani chajira? Ni viatu vya masifa hizo tunasifa. Hivi ndio mshaka ikara kaza kosa. Hana kitu. Nani chajira? Bakaanza kumcheka na moto. Bataanza kumseka. Pengine kazi yao. Abadi wale msuzukura. Akasema no, korale yote ile kusonga vitu pale kwangu. Aitabako korale ni msoko mje kukuri vitu vyanje mbaya. Kwa nyumba kadogo ndani ile parcel. Tuzuhari mwaka zukatoya. Na ni pale alikuwa na watoto jamaa kambi ni mwe ratu ya mina bana be akasema magarimu korale hebu nikusaidia kutosha vitu ahamaka za korale ndizo kuuza imefasha kukura mimi hivi ili nipeleke kwa Mungu bijane kumana nitabakia kwa Mungu bizaba kumana kwa Mungu ni wapi basi nani kumana bije unatoka ndani ya nyumba yako ufimu njiawe naenda kuakia kwa Mungu ungekubana ni mana tukatizo kwa Mungu ni wapi kumana nihe akasema musomee liki yangu huu mkanisa mumitia huu mkanisa Afatia jali Mungu ananiambia nitoe sasa nitawakia mwake mwake Mungu njoo kanisa imani angego ni nhango ndio angego nhangero nani atakamwese pale yule kanisa pale aibidujie bisira nhari ni mamusenge akamtia vitu yote pale ibidujie bisiramo akakamata basha akakata hivi afata gahema akagabomoka vili fasi moyo anatia vitu afata fasi kamwe anatia kitanda chake cha kulalia akacheka mechi zingine inua akapanda kitanda akapigia akachakula pale na handi ahashiraho zaje batekera basi bakaanza kucheka bibi yake abantu batangira kusema bwana yako kiwelewe umugabo wawe ni kigoryi bwana yako ni masifa umugabo wawe hana kitu na kimingiri gani pia kutoa cho utanga ana fasi ya kuwakela watoto na nunga kila hani huko bwana bana wewe na pumbavu Umukoni kipele mchuchu Baka msanausa Bara msusukura tena Munga tuurumie sa Imani tuwabari ya Roho haki kusukura kufana kitu Umuka na musunika kukweli kitu Kata hauna kitu Nukuta ajigira Itakosta amani Umurumuteka na mriwole Juma yote itaisha Mama nakosta amani Ichunga lichose Ishira Juma yote itaisha Baba nakosta amani Ichunga lukirangira Babu za mahoro Simu unakula kutuona hauna kitu Nono je kupita ndani hani kufira za murebure kushinoa uko ndio byuma yaje kwishira hejo tutakwa tukambia pastora kutoshe mkanisa tuzagira pastora kusoma hani kanisa ndio nyumba yako kuko kumrusenga na habari zako ndio nyumba ingine utawakia ndani mazao shakira hangu ngomba kutura majaribu katika hali ya utoaji ubwo hali havutse ikigeragezo kukutanga haleluya haleluya amen lakini siku ya sita ilipofika aliko kumusu wakatanda tukigera tukafika mzungu moyo hazu mzungu akaenda kwa kuzuria kwa ile kanisa Asa kusuru kwa msenge. Kanisa Kadafi. Iwa Kadafi. Ya kwa msenge rupizi. Wakati kafila kanisani, akaona basho wanakata pale ule mzungu. Mzungu awana halishitingi ilimba. Akauliza, kuna nini mbona weka pale, kuna nini pale. Asa kwa wazangu, kwa mbona hali ya halishitingi ni hivi kimi hali?
Alingia siku ya Mungu dimanche na uliza kuna nini munaweka pale? Hali kuchunga na wabaza kunibiki ngashize hali ya. Waka mwambia kwamba kuna mtumishi mwetu mmoja. Baramungu ya mbuharu mkristu watu mwe. Alitoa parcelli ya. Weji tanzeli kibanza che. Tu unashida ya kujenga. Kuko kwa hivyo siki kibanza chokuwa. Kuko safasi ya kujenga. Kwa hivyo kwa hivyo kibanza. Kule mtumishi akatoa mimba ya. Kwa hivyo kwa hivyo na hivyo kibanza. Jo hila ilakia pale na jamaa ya. Niyo mambu ya shiza shijingi mkusenga na mbuharu ya mbuharu. Aleluya. Amen. Sasa, niko nani ya gali sahili? Umuzunga za kwaza alihamasu? Mwindiyo iko nani? Baramungu ya mwiniwani? Mwita ikamona. Mwambanga ya nage demu umu. Pana ya kumikimile. Baba Neema, Baba Neema kuya mbiyo. Wakendari kwa hama umu. Baba Neema, bino kwa kuno. Mwita wana kuhiku. Barakuha maga mbiyo. Haka kuya mbiyo. Azaidi kuse kubavu. Anafika pale mbele ya mzungu. Akike na mbele ya mzungu. Yeo na toa pastele. Ni wawo wa kanti kibanda. Kani sana mungu. Kurusenga rugi mana. Mundiyo, Aliku titira jana kuyego yego. Unawaki na matoko ndenga kanisa? No, ne, uwala na wana la awe musenge wewe. Ndiyo, ndiyo. Unda kembe na kuyego yego aliku titira. Tutawana na nyuma kanisa, tutawana. Aramu ya kutuze kubona na nyuma matera nilu. Aleluya. Amen. Tutawana na nyuma kanisa. Turasa kubona na nyuma musenge. Ile ile saa mbako yake kaanza kwa kupa. Ako kanya, mutima utangere kutuze. Hakujua watamombea nini. Hago hige za mei kewe nisa kumbea. Kama ifiki kumbe kaenda ulaya hakujua. Nima yunga kakwaza jamu mahanga na mberavisi. Akawakia na mashaka ya Mungu. Akangira kujashidi. Lakini neema ya Mungu. Aliku munugimu. Aliku maliza kufundisha. Bama zee kusosa matera. Nyuma kanisa. Nyuma ya matera nilo. Baka mwambia baka mwita. Para muamadara. Nita ule mtumishi tukaini. Muamadara ya wangu mungagaruke mungu. Akafika pale. Aki hajera. Musuwa kama ambia. Umuzungu na mungu ya. Nia nani ya gari ya. Injira mungoto kaya. Tuende pamoja. Tujani. Kumbe ule mzungu. Na ule mzungu. Siku za kutosha sana. Ana nyumba yake mwenye mundiku. Ule mzungu ya rafitike. Mazao nga wafite mwenye mundiku. Ile nyumba hakuna mtu ndani. Iyo zungu ya kila kambu mwenye mundiku. Bile bile hakuna mtu. Ya baka unga na mungu iba. Bakaenda nae. Bajana nawe. Baka shuka chini ya mungu. Bama nuka mungoji. Banaenda kabisa. Bajirayo. Walipofika kule chini ya mwingine, baki jerayo. Karibu na bahari kule chini. Hafi nyanja, bakatiwa gari pale. Bapaikae moto. Bakatoka kwa ndani ya gari. Baba mmotoka akamwambia, aramwambia, "Hii ni nyumba yangu. Nimejenga mimi. Hii ni nzu yangu niubaki. Nyumba yangu mimi. Ni nzu yangu yenyewe. Naona utatoka ndani ya kanisa. Wauve msengero. Na watoto yako na hamia. Na bana ba wewe ni mtu mmoja." Amen. Ukarati hapa na watoto yako. Uzagu maana na wana wawe hapa. Baka panda yule asambri ya kwanza. Bara zambu kwa wajamutumba chwa yeshu. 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 Bara kendawari ya babari ya mwa. Akatosha dokima. Apuramo ijango. Na namba yake. Ijango kwa bietu ye. Kwa dokima ya mwa hii. Dore ijango kwa bietu jimi. Kutu yeobe ya kuchokosu. Umunuwe sena haka gicha kutuwala. Kwa kata nangalia mzungu. Undi na atake kutekeza mzungu. Kisha akashituka. Alika anga. Akadu. Atangira kulia. Anamiga. Anamiga. Sasa mungu na mwambia. Mzungu na mwambia. Mwa unalili ya nilitenda. Nolese kuli serika. Nime kupa nyumba yangu. Nenda kuli nchi yangu. Nenda kulia. Nolu tangia kulia. Kube furaha inalilisha kamutu. Alika. Kani kishi mbjamu nizaka. Furaha mingi. Ikishi mbjishi. Inalia kuto nalia. Bituma ulila. Akasikia wimba limchapa maneno. Aitayimu mbari mbari sendeshu. Naka suzuborgeshu. Namambia kwamba ni kiwelewele. Mamukekwa ni kikoji. Ni maskini hana kitu shomeo mwisho. Gonomu kene otekiti ya kitu. Kene natoa barseli yake na wakana wakia hii. Hanyomu mbari mbari ya kakitulani. Lakini kwa sababu ya imani. Aliko kumera kuize. Nambia karama ya utowashi mundani ya kumera ya mano ya kutari imu. Mungu kakutetea. Imani ya mufu kani. Haka mpa nyumba. Imuheleze tu. Kukwa tena nzuri. Haki muheleza ya taja tisa cha. Kupea Yesu Kristo wana. Mana kuhiliki wale. Haleluya. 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 Kwa sababu ya ile kuna Wakristo wengi. Kuveri kiongi pia Wakristo wengi. Wanashindwa kujigawula na Mungu kutoa mbele ya Mungu. Bana nilikuwa pita ni mwema. Hana kitu. Wana hachina jira. Lakini kweli nakwambia. Alikucha mugia. Kama Yesu amekuita. Alika Yesu ya Buhamana. Alikuita na vitu vyako vyote. Buhamana. Uweota. Uweota na nyumba yako. Walaki jujua. Nuru kwa kwa kumbwa kukishikwa. Kwa Kristo, pirate. Nuka jibu mkristo wa wame mnyane kini. Kwa Kristo. Hawa kujua wa mkristo mnye mbara. Kwa wapa uaminifu. Ujutanga mpize. Kwa bila shaka. Ujutanga na hawa na hapi izuguta. Imane umizuguu za kumogisha. Mwa kusajisa. Imane kusajitari. Hako wa mtuwa mbele mafundisa. Tutatoa nini kwa mungu. Tutatoa nini. Ahabaratuwa za mbobesetu za kandikiku umana.
tutatoa chochote tulicho nacho nyumbani mwetu. Tuzatanga chacho chochote dufite munzu. Tutatoa nini chochote tulicho nacho. Tuzatanga chacho chochote dufite munzu. Si kwamba ni fedha tu tutatoa kwa Mungu. Hapana mafaranga gusa. Yale roho anakuambia toa. Chaki ni chumuka kubiria ukikita. Mungu anajua. Imani ni bizi. Maisha yako na nyumba yako. Uzima wako munzu ya imani na busi. Amen amen. Amen. Sadaka ni nini? Amaturo ni hiki. Sadaka ni kitu mtu anayoitoa bila matumaini ya kuitazama au kuichunguza. Ndio sadaka. Amaturo nicho bivuze ni ukutanga udategereje ibindi bintu nyuma cyangwa ngo ugushishoza ubyigaho cyane wora tanga. Unapotoa usikuwe na matumaini ya kutazama tena. Nutanga nukaje wongera gukomeza kutumbira byaturo bya. Toa na unageuka hivi. Ujutanga uhitukire ngoge kubirebaho. Na unaachia Mungu vingine vyote. Tujibu yake ni maana Yesu. Ndio maana ndio mambo Mungu imani alimtoa Yesu. Yakanza Yesu. Hakukua tena na matumaini ya kumtazama. Na bila pite ndiga ndio kuja kumtigiria. Pale kwa msalaba. Kwa msalaba. Wakati alitolewa Yesu. Kwa Yesu ya msalaba. Na ndio ndio ndio. Kwa hiyo hakisi Yesu. Aliposikia muziki wa dhambi. Amaze kumbu kuremere kibya. Akasikia sauti. Aza kumvisha. Analia. Analima. Eloi, Eloi. Elo elo elo. Mungu wangu, Mungu wangu. Mama yake, mama yake. Kwa nini nimekisa? Kuweki ungo. Kwa nini unaniacha? Kuweki kundetse. Maana yake alimtoa bila kumtazama. Na ukimana aliamtanze itabita yeye. Na Wakristo wote kanisani. Na Wakristo wangu sasa. Wanapenda wametoa kitu chao. Wanashaka mwenye taarifa. Nakakuuliza nani amekichukua? Baba wewe unashaka ndoka ya ngozi yako. Ni ndoa kichukua. Pastor ndio kulala nguvu. Ese yana hende kuwasema. Pastor ni wewe nini? Mama kuje ndio alikaa nguo yake. Sasa ni wapo je unapata kwa hiyo chochote hapana kuuliza. Hicho tanga cha sema kwa kioa na baadaye achia Mungu mwingine. Wakanze. Bwana mwenyewe anaendelea kukuongezea. Maana leo nini za kumsikongere. Mungu atusaidie sana. Imani tufashe chana. Na Mungu atuwezeshe sana. Ni maana itufashe. Ni baraka iliyo ndani ya sadaka sawa kwa Mkristo ambaye ameokoka. Hiyo ndio maneno ambayo imigisha iba mkutanga mmoja uliyokuwa. Hiyo ndio mpango ambao Mungu anataka tusonge. Ni kwa maana ya mshate kwa ndio tufuga. Wakati wa Kristo anakomaa kiroho, ikichana Kristo bakusema muka, sadaka zao zitawajibisha kwamba wamekomaa. Amaturo yao, yao agaragaza alipo. Hata mchungaji anasema neno tu. Kero, nuno shumbi ya kuzenga kye. Na mtu ambaye amekomaa kiimani, ukuza na ndio Mungu. Toa bila kusukumwa. Aitatanga au atatoa bila kusurutishwa. Ataanga na kumusubiza. Na hii inaonyesha kwamba amekomaa katika kanisa. Ikiaminika na dasa kwa Kristo kusu. Wakristo wameshinda ukomaa na sadaka zao wameibatiana nazo. Ama Kristo batakuse bana ni ngokutangi tu. Lakini nakwambia kwamba tangu sasa aliko ndashaka kumenyesha Mungu na kujalia neema yake. Imana ikushirie na kusaidie kandi kufashe. Wakati ambao unazitoa sadaka zako kanisani, ikichutanze msingi. Kwa na neema ya Mungu inakuwa juu yako. Umugisha nubu nubimana kukuna hejuri yao. Usiwe na mashaka. Muka jugira. Mana unaye toa hautoa kwa wanadamu. Muka jewichu sabudio kwa wana. Unatoa kwa wana. Uvutanze uhai mana. Unatoa kwa Mungu wewe. Uvuhai mana. Mungu atusaidie sana. Imani tufashike hapo. Hapo wanauliza kuna ile ngapi za sadaka kanisani. Ahaba kibaza ngombesea haugoko munga hae kama turu. Kuna haina saba ya sadaka kanisani. Unugoko mulimbe. Sadaka ya shukrani. Changu mjio uliingia. Sadaka hii inatolewa wakati Mungu amekufanyia anapona magonjwa. Ikiambere ni ituro ryo gushima yuko Imana yamukishije. Anapona rufu. Igukishije rufu. Unapata cheo kwa kazi. Ubonye icyuba imbara za Mungu kazi. Kwa mchamzito umezaa mtoto. Warutwite none wabyaye. Toa shukrani mbele za Mungu. Iyo turo ligomba kutanga ndio gushima. Na hiyo inatumiwa na wale wanaochunga kanisa yani makuhani. Ikiyo ngingyo nabiyo vijaku wa shumba. Tukisoma Zaburi ya 15 na mstari 14. Zaburi ya 15 kumurongo 14. Nisha 15 pata. Bila nangira 15. Sadaka ya pili ni sadaka ya naziri. Ituro ya kabili. Sadaka ya naziri. Ni mihigo. Sadaka hii ni wakati Mungu anakujalia neema. Unaweka naziri. Ili tuwa ndio kuhinga ni igihe imana ya kiziki kukorela. Ni mzuri sana hii sadaka. Ili tuwa ni giza cha. Tena ni mubaya sana. Kandi na lono ni nami. Kama hawakitimiza. Yuta atunga hili shuta hili. Kwa Kristo wengi wanatema kwa haraka naziri. Kwa Kristo wengi wanahinga. Na
kanisa. Kando umungu mwari. Unaweka naziri na haulogo. Ugahi gariko no hivule. Mwako wa deli ni vende hii tunafika nani. Mwako wa bibili makumya minakabili. Uondoe naziri ya deli ni vende hii. Genda uhivuli diyo mungaka wa shizi. Ungari unakuya na madeli ya deli ni vende hii. Unafuka kudeli ni vende. Umungu mwari wa Kristo wa jifitu mwenda uhivuli diyo vahize mungaka wa shizi. Kama umeaweka naziri uyaondoe. Nimo siko wahize mikuwe. Mungia nasema kwamba usio na arela kwa kusema. Muka jawihu kila kufuki. Mungu ziko mbiguni. Kukima leo mbiguni. Wewe ukosini ya jua. Mwuri mbiguni. Maneno ya kurawe machache. Ama gambo ya wajala machi. Usiseme mambo haone ya kimiza. Muka jifuki pita zama. Mungia watoto wako shida yungaku. Mungu zana ni mifumo mbiguni. Mungu zana hatari katika jamaa. Mungu zana ingora ni mbiguni. Mungu zana naziri kuyaondoe. Mungu higa. Mungu higura. Mungu tusamea sana. Imani tufashe kia. Kuna wadada watatu ambao walikuja kwa mtumishi wa Mungu. Arabakonga batatubigeze kuza kumkozi imana. Na walikuwa na shida kutubuzana kupata watu. Kandi barafite kibazo cyo kutabana. Walipata shida kabisa. Bali bara huye. Lakini Mungu ariko imana. Kwa mbili. Imana yo mbili. Anajiliaga kila itaji. Imana yo mujigisuri za buri kibazo. Analeta woga na unasikia unaondoa na zingu unazoziweka. Arakufasha kuburyo uhibura ibyoze. Mtumishi kaombea wadada watatu. Umukozi imana asengera abagore. Kuombea bamaze gusengera. Na wengine wewe walikuwa nabandi benshi bari bahari. Sasa ukakuwa mmoja ambaye Bwana alimsaidia kupata imani. Haza kuone kama umwe ufite kuize. Sababu tunasema utazala mtoto mwaka hii. Isbili za kumaloka na muda ngo urabyara mu mwaka. Furahi furahi sana. Arishi macha. Alipoenda sokoni magharibi akija mwisoko akaanza kuuza leti. Atangira kugura ikore shop ya juruhi. Na iweze sasa mgumu. Atangira kubishira bonus. Anakutana na kaki yake kwa mzuri anakauza. Na unaenda kwa sokoni hicho akakagura. Anakutana na kaisimeka mzuri anakauza. Na unaenda kwa sume akakagura. Akatia nyumba yake. Afishira mungu. Alipofika nyumbani mwake, akikira mzigo. Akakapata vile uhitu wote aliuza. Afata kwa na kwa sokoni hicho. Anza chake pale. Afishira kwa kitanda chake. Kisha alisema nitazala. Mkozi mana ya kwekoza abjara. Kakamata hili mambuo yote kai kunja kunja. Iyo mnyenda yose ya chira hama yungia kukitani kisasa. Arishira kumuriyama. Masate Mungu kunipatia. Urakoze mana kukua maa ye umulani. Wakati mana narudia magharibi. Munga wakaru tseli mgoroba. Anamambi, hey papa, tembea pole pole. Atukiru munga wakaru, hey, itongo. Sera mkia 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 mkia. Kwa tukwa mwana. Mkibisi alisema mbazala. Mkwana mungina. Mkwasi mwana kwa mbazala. Mashaka. Mwaku giliwini mbazo mbazala. Aleluya. Amen. Mkristo mwana mwekoka jesimama imaru. Mkristo kishu jwe ahadala. Mkristo sipe. Hata kuwa mchanga chaga maneno. Wanu mkristo shika mi. Hata kuwa mkristo watavumilia hata jaribu watakuwa maminifu. Nuhu mkristo mihanda anilipitia diyo kiosu. Ule idani akabakia. Mugore anasimama kwa neno mtumishi wa Mungu alifunulia ahadara kusha sauti ya simani atapata mtoto mwaka hii uko ishugidi yavuze ko azaba mwana kapita mwezi moya acha Mungu uko kapita mwezi mbili ameza mbili kapita mwezi tatu ameza tatu akasikia mwili wake kuna kwa kuzaifu yumba mwili hali kindi kitu anaanza kutembea kwa macho pembeni atangira kujachira kula anasikia mgongo inaruma atangira kumgongo hali mwaka anaanza kutapika atangira kujaruka. Mama kuna kwani? Anamwaza mbike nasi. Nasikia uzaifu mwe. Mbika na kwa mfiti negezi. Uzaifu inatoka wa. Isineke gezi kuye. Mpende basi kwa mganga. Watu jewe kwa mganga. Atuambie. Atugiri kilo sipite. Alipokwenda kwa mganga. Akige ya kwa mganga. Mganga ni mambie. Mganga mwe. Naona kuko utungu wa mwezi tatu. Una mimba kaka mimba na mbisa. Dalono tuwiti ndaya meza tatu. Mganga mwezi tatu. Anamunga. Jewe meza tatu. Akafurahi sana. Alishima chane. Akafurahi. Alishima. Na ndani yake. Muriwe. Aliwekaka naziri. Yaliara hivi. Mwaka mtumishi atakaye muombea na anapata mtoto. Umukozi imana wa Musa ile kugira Mungu. Akaweka mtumishi wa Mungu vajini. Kwa sababu kulili moto. Ile ni siri yake. Ilio jari banga ndio ndio moto aiweka mu roho yake. Amishira moto mawe. Mwisho wa mimba ikaendelea kukoma. Nyuma atakupita bisatwe. Na komala. Nakomeza. Wewe kienda. Amezi kienda jeza hasara kutoka. Arajala. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akazala mtoto. Aza kujana. Kijana. Muhungu. Jina yake Repose. Yitwa kwa Kisurisu. Mungu atusaidie sana. Imani tufashe. Sasa. Nonde huu. Siku tatu. Nyuma ile siku ine. Imisi ine. Mtoto akaanza kuvimba kichwa. Omwana ataanza kujimbo mtu. Unaambia jaribu. Mungiri kigeregeza. Alizala mtoto mzuri. Yabjali nana. Apele. Siku tatu. Nyuma ile siku tatu. Mtoto akaanza kuvimba kichwa. Mwana ataanza kujimbo mtu. Jaribu inafika. Kigeregeza kima kilinji.
kichwa mtoto inakuwa yapata umutwe umwana gusa kuva muri kesho tena na umefika yapata kiongera kwa jina la Yesu akaja cyangwa izina rya Yesu mtoto jina kichwa mtoto ndio akabambi kuliko ya mama yake umutwe umwana gusa kuva muri kurenzi wa mubyaye bakaende kwa mganga baje kwa mganga mganga uangalie sasa Muganga ni mjato wa ya Mama ni nini? Nene si mingi nini? Wana uzari hapa mtoto likuwa mzuri Kwa jaineza Uniyo muganga sijiwe na mia Nante si mbizu kwa jaineza Mugote na nini nafanya mtoto hivi? Unurwa hiki Hicho kina vila Mutukura kinte Eski haukua mwende kwa maombi maombi wele Kule kumaombi Chagwa na wakunda na kujita Muganga na mungisa haukua mwende kwa maombi maombi Muganga na mwende kwa jenga mwende masenye Umie Ujewe Oye Priyane jomi na indaka Njanjia kusenga kusi Musi priere jo maombi. None se kuja kusenga siko nya masenga. Baba na priere na sebaka bongo. Oya mama senga shavuga ibintu binyoma. Baba na maombi jo priere. Ama gusenga ni ko gusenga. Hajue priere na hajue maombi. Ha gazi mbese gusenga na kwa sawa nya masenga. Alikuwa na uiwai kitu. Merati tu Kisha akasema ndio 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 mganga ndio aza kumbira mganga ngo nipe ndagibutse ba sasa wende kwa mtumishi wa Mungu naona wake ya kumkozi mimi wende labda kuna neno ulisema mbele ya watumishi wa Mungu unashona kwa wapi mbele ya kumkozi mimi fikiri mzuri pa tengeneza leza teke kama ulisema ka neno haukutaka kumaliza ile neno bila shoka kwa alicho wangu za kutaliwa ni kikora ndio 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 eh nataka kwenda na mbili sasa kama nikipata mtoto Nafuze kwenye mpono mga Kwa uzabatiri Kwa uzabatiri Kwa uzabatiri wa Mungu Nihere si mkosu mimani Basi Bana akamambia kwa naati Kwa kutafuta batiri Aki mga boyo mja ushaku Uze gari na mzuri tupeleke kwa mtumishi Kwa uzabatiri enzi Yesu isha mkosu mimani Kwa uzabatiri ya Mungu Tujie kuhimura Wakamsaidia alikuwa na kalikuta akauza batiri Imani ya Mungu ashakupera Alikuwa batiri akatia mchele ndani Amaze kukulifuatira shira Mungu Saki anakala ndani Shira Mungu cheli na makara Na badai wakaenda Alimaba jayo Banenda Bagenda batwaye kufika kwa mtumishi baada ya kumkosa Mungu anauliza hapo tu kwa mtumishi ndio agenda bale mzani wao kumkosa Imani siku zinapita acha sababu igihe imani ichiye mali kile lakini sasa akapiga pipi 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 avuza maona honga baada kwa kufungula mlango baada kwa kufungula uji mtoto anamwambia baba yake papa naona gari mwana ja kupiga na pia sasa kuna wale ambao wako kwenye kupa Nikeza kumalea Kutumisha kakwe ye peke Mkosi imana wa jina kisa pole pole Aza waru kono Anangalia Alitekeleza Aka fungula mlangu Afukuruloji Wee Ya runga afukuraduro Gari ganda kujia mulupangu Umoto kaji mtira mkipangu Mkaja injira Mkaja injira Kisha yote kaijia mulupangu Nono yose injira mkipangu Wakati gari na ingia mulupangu Mkoto kukige rambu Akafunga lupangu mtumishi Aitafungu Mama kajuka na mtoto Umuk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 
bakajarita Yesu mukozi w'Imana utubishi hawo tukumbuke tena mukozi w'Imana n'ukutwihuka bantu kamanaho kanisabeka rwose mubyemba bari ni siku mingi unatusahabu nigiye kirekire tulikuyaga hapa kwa jaga akatuombea uratusengera kwa mama watatu kwa babyeyi batatu ngakwa tukunasema Mungu akitusaidia tunazala watoto kwa kugiraga yuko maana ndiko fesha tukabyara kizala mtoto mimi wewe ni mjaru mwana nitatoa kwa fadhili kwa mtumishi sasa na moto kwa naibuha na sasa mimi nakuya none marsh kwa kulipa nazi je kubihura hii fadhili hii ni moto kwa ni yako ni yawe pia nani ni mkozi mwana alipo ni yawe fadhili yako hii na kutolea hii ni moto kwa yawe yangu mimi jewe jewe pale pale kutukusha kajazo Apokaa nyao mkozi mwana Yesu. Hurra iya iya. Tangira kuvuka mundi. Hurra. Arasimba. Arasimba. Hakungoya aende mchumba maombi tena. Hapo ingeza tenge siku kwenye mchumba. Anasikia furaha mingi sana. Yumvikishi mjishi. Lakini baadaye nyuma yao ngao. Akauliza, mama akamwambia, "Ima umugeza kuvuka. Ona mtoto yangu. Dorongana wange. Anabiba kichwa. Aliko umutukwe wanaji. Mama, ni nini inafanya hivi? Unaona sasa? Bali niambia sasa sikulipa nadhiri ndio. Bam je yuko nuko na hivi. Sasa nadhiri nikawia. Uko ndio niambia kichwa. Unabiba bibi. Mama ndio umutukwe wa pili mje. Ngombea mtoto yangu. Ngose ngerungana. Mimi nalipa nadhiri leo. Yeye na hivi. Mtumishi alikamata mtoto. Mkozi mwana fata wangu. Kaza kumuombea. Atangira kutusengera. Baba, mama, kama mtoto wewe unavimba kichwa, nibu ingana abindi mtu kwa. Sababu ya kutokulipa nadhiri ndio kubera kutahibura. Gari yangu hii imondo kwa nje ya hali. Sasa hii kichwa mtoto huyu mtu uipunguze. Ugawanye. Ikuwe mzuri. Abubu kusana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwizina jia Yesu. Amena. Amena. Mwizina mtoto. Mwutuke unga. Funguka. Mwituka wani. Funguka. Kama nyukua mwutuke. Funguka kwa shikala Yesu. Kama nyukua mwutuke. Amena. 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 Akainda na mwutuke. Aita hige jira. Aleluya. Après trois jours. Imaini sita tu. Siku tatu. Imaini sita tu. Ukakucha. Mwuzi kucha. Mtoto inakuwa mwuzi. Mwucha. Mwutuke unga. Aleluya. Aleluya. Mwote unana uzakuwa mzimu. Mungu atusaidie sana. Bali tufashika. Wakristo wapendwa. Wakristo wapendwa. Ndani ya kanisa kuna wakristo wa aina mbili. Murusengera bamwe wakristo babiri. Siperi wakristo na pirani wakristo. Ana wakristo wa nyane nyingi na wakristo wa nyane. Wakati tunafanya test. Ndio tukugenzura. Ya meza ya Bwana. Mugechika proje. Wapirati wote wanakimbia. Baba Kristo wa nyane nyingi bosi wetu basi. Basi pero na wakia wanakaribia. Awanye mbaraka wakakuma. Roho yako tena. Mutima wawe ni huku chigurubanza. Sasa kama wawo mzaifu wa imani usitimame kukuombea. Nimuru mnyane genge hakuruka usaidia. Unataka Yesu akusaidia uwe mkristo sipee kwa hivyo akademi ni bebe. Nse unashaka yuku mkristo mnye mbaraga. Muru mnaka tunimu. Usimame tuombe pamoja. Niba umbu jifu za hakarara tukusaidia. Bwana akusaidie. Imani kufashe. Usimame. Uhaguruke. Upate msaada maombi. Turashaka waguruke tusengea. Simame tuombe pamoja. Waguruke tusengea. Bwana tusaidie. Ukirimani tufashe. Kwa imani kadini vendeka. Kwa imani katulimo. Akusaidie. Imani nani kufashe. Simame imara. Ushikame. Uwe mkristo mwaminifu. Uwe mkristo mwizerwa. Ni maneno ambayo Bwana alitaka. Niona gapo imani ashatse ko tuvuga. Yesu mwoze pamoja. Bwana pigira kutia gani hizo. Kila kitu ni kwa. Amen. Bwana Ibrahimu kunisha kuingia na kulimo. Mungu Baba yetu wa mbinguni. Wewe usaga mchungaji mzuri mwenye mamlaka. Unayefanya kazi kwa uaminifu na moyo wa ushujaa. Tunashukuru kwa neno lako ambalo limetolewa hapa, ambao litaka kwamba tulitoe kwa waamini. Na wewe ndiye mwana wa kanisa utatenda, na wale ambao wanaulisikia Bwana Roho Mtakatifu utaendelea kuwa mwalimu kwao. Kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Yesu aracyakora TV.